Na mbunge wa Mlima Elgon Fred Chesebe Kaponde amewataka wazazi kukoma kuingiza siasa katika shule za eneo hilo ili kuwapa wanafunzi muda mwafaka kukata kiu cha masomo. Katika mkutano na wazazi, mbunge huyo alitoa wito kwa wazazi kushirikiana na walimu. Alice Diana anatueleza zaidi. Wazazi katika eneo bunge la Mlima Elgon County ya Bungoma wametakiwa kukoma kuendesha siasa duni kwenye taasisi za elimu. Akizungumza na wazazi katika shule ya upili ya Mulatiwa eneo bunge la Mlima Elgon, mbunge wa eneo hilo Fred Chesebe Kapondi alisema ipo haja ya wazazi kushirikiana kwa ukaribu na walimu ili kuboresha matokeo ya shule za eneo hilo. Tusilete hiyo siasa kwa shule zetu. Najua hata mwaka jana tumekuwa na hiyo siasa kwa hii shule. Sina mbona hiyo? Tumekuwa na hiyo siasa. Siasa chafu. Siasa ya laana. Kati ya wanafunzi, kati ya wazazi, ilikuwa siasa. Tuachana na hiyo, tunalaani shule. Umenipata? Aidha, Kapondi amewasihi wazazi kujikakamua kugaramikia karo ya wanao, huku akisikitikia idadi ndogo ya wanafunzi katika shule hiyo ya Mulatiwa. Hii 1900. Mimi nikitoa karibu na nusu kwa mfano kwa kila mwanafunzi. Sasa ajikakamue na ile nusu kwa mwaka. Watoto watatembea hapa nje kweli? Hapana. Mbele ya walimu kutakuwa na grade E kweli? Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Chesakiki Jacob Maruga amataka wanafunzi kudumisha nidhamu ya hali ya juu, akisikitikia matokeo duni yaliyoandikishwa kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Sana sana wanafunzi ndio naongea nao. Indiscipline na mwaka jana, tafadhali tuweke kando na tuangalie kazi ambayo imetuleta hapa. Na kazi imetuleta hapa ni vitabu. Tusome vitabu na tuhakikishe kwamba tunapita mtihani kwa njia nzuri. Kama MCA wa area hii, niko naibu sana. Hakuna shule mimi najivunia zaidi. Kila mtu amepata chini ya mini ya 4. Shule hizi karibu zote. Ningeomba ya kwamba yale yote uchafu ya mwaka jana tuwache mbali. Na tuhakikishe kwamba hii mwaka mpya tufanye mazuri, Mlatiwa iwe shule nzuri. Haya yanajiri huku baadhi ya wazazi nchini wakikashifiwa na Wizara ya Elimu kwa kuwafurusha walimu wakuu kwa matokeo duni ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2023. Alice Diana, Dira ya Hope TV.